Hawa watu ulituambia tufanye maneno yetu pale bunge. Tusuruhishe ile matakwa yao. Lakini kwa sababu wao hawakuwa na haja na cost of living. They had no regard to the issues they were purporting to represent. Siku mbili haikuisha, wakaita watu wa press na wakaanza fitina ile ya kitambo. Nataka niwaeleze hivi. President wetu na serikali, we are not going to be distracted by maandamano because the people of Kenya will not remember maandamano in the next 15 years. We are not going to be distracted by petty politics. His Excellency the President is focused. Nyinyi muandamane. Na wata mututishe ati munafanya maandamano next week. Mugeita kesho muwata kututisha. Sisi tunaendelea na kazi, wakuandamane waandamane, hata musiweke siku mbili, wekeni wiki mzima. Ile tunawaambia msiharibie wa Kenya biashara zao, andamaneni pale kwenu nyumbani, muache wa Kenya waendelee na ziara zao.